Stay Warriors. Mtazamaji, kundradhi kwa hilo. Kwa sasa tunakupeleka moja kwa moja kwa habari ambazo tunazidi kuzifuatilia kwa kina. Na ni kwamba mtazamaji, kule Shakahola, sasa kinara wa ODM Raila Odinga anaweza kuzungumza Shakahola. Kumbuka kwamba ameweza kuzuru eneo hilo ili tukuangazia yote ambayo yanajiri. Na kwa sasa nakupeleka moja kwa moja tupate picha ya kinacho endelea. Kwa mkono. Imenifadhaisha sana. Komanda wa hichi kituo anatuambia, anasema hatutaingia. Kiongozi wa kimataifa, kiongozi wa Kenya, anakatazwa na kama yeye anasema hataingia. Waandishi wa habari wengine walikuwa hapa. Anambia atupe, ni nani mwingine anaweza kutupa ruhusa? Baba ameshinda pale. Masaa mawili anapigia waziri wa security, Mheshimiwa Kindiki. Ngoja, ngoja, na consult na consult. Paka saizi Kindiki hashiki simu ya baba. Ni nini mnaficha? Serikali ni nini inafichwa hapa ndani ya Shakahola? Nilizungumza kule bunge. Mulijua. Watu wakastavishwa hapa, wakakosa chakula. Wakafa, wakazikwa. Hamukusema. Leo viongozi tumekuja mnatukataza kuona yale makaburi yalifukuliwa watu wetu. Ni nini mnaficha katika Shakahola? Uhusiano wenu na hama hizi maiti na Pastor Mackenzie ni gani? Mtuambie. Baba Raila Odinga to come visit this place. What is it? Mimi kama mama county, ni nini mnanizuia nisiingie? Maana nilizungumza pale ndani ya bunge, viongozi nyinyi wa serikali mnahusika, na nami nimeonyesha wazi mnahusika na historia ya Makenzi. Hamwezi kunikataza mimi? Hamwezi kukataza baba na hadhi yake ya kitaifa, ya kimataifa? Mnamkataza kwa nini? Kuona makaburi peke yake, hatuoni nini? Kufukua mimi mlisitisha. Hakuna mwili unafufuliwa kule, hataki kuona mimi, mimi siwezi kuona mwili. Tunataka tuone ile makaburi. Umesitisha vyombo vya habari wasiende. Nini mnaficha? Nikwambia ustep aside tufanye uchunguzi. Leo mekataza baba kuingia Shakahola. Sisi ndo wenyewe. Hapa ni kwetu, hapa ni Kilifi. Mnakatazaje viongozi? Siri mnaficha ndani ya Shakahola. Sisi? Ni haki ya maiti. Ni haki. Na tumekubali hilo. Ni baba tukataza vipi? Hushiki simu. That means umekatazwa huko juu. Uruhusu baba aingie katika. Na bila shaka mtazamaji, ndizo taarifa ambazo tunazipata hivi sasa katika meza yetu ya habari kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ameweza kuzuru eneo la Shakahola, na kulingana na taarifa ambayo viongozi wa kaunti hiyo ya Kilifi wanasema ni kwamba wamesalia pale kwa takriban masaa mawili, lakini hawajapata fursa ya kuingia ndani. Maswali yakizidi kuibuka, ni kwa nini, ni kipi ambacho kinafichwa katika msitu huo wa Shakahola? Mtazamaji, kinara wa ODM Raila Odinga ameweza kufika
kufika katika eneo la Shakahola, na kwa takriban saa mbili amesalia pale pale tu. Wamejaribu kupiga simu mbili tatu angalau aweze kuingia ndani, aweze kujionea ni kipi kinachoendelea, lakini kinachofika katika meza yetu ya habari kulingana na kile tulichokiona katika runinga yetu ni kwamba hawajaruhusiwa kuingia katika msitu wa Shakahola, swala ambalo linaibua maswali chungu nzima. Ila mtazamaji wetu, kusikuwa na lolote la kuleta atiati, kwani mwanahabari wetu Kevin Mutai amekita kambi katika eneo hilo, na kama kutakuwa na taarifa yoyote ambayo itaweza kuchipuka, basi tutakuletea moja kwa moja katika runinga unayoenzi, runinga ya NTV. Kwa sasa mtazamaji wangu, niruhusu nichukue mapumziko ya ukweli, sasa narudi. Ikifika mwendo wa saa moja, tutakuwa tunaungana nawe kwenye taarifa zetu za NTV Weekendi, na kwa sasa tunaendelea tu na shughuli zetu za kawaida.